Na mpenzi mtazamaji, nasema shukrani za dhati na karibu sana ndani ya kipindi nambari moja, kipindi cha kila siku ya Jumanne, kipindi cha TV 47 mtaani, ambacho tulikuahidi kwamba tutakuwa tunatembea katika mitaa mbalimbali hapa nchini Kenya. Na siku ya leo mtazamaji, tumeweza kutembea katika mtaa wa Roysambu hapa nchini Kenya. Kumbuka kama ungependa basi tuweze kutembea katika mtaa wako, tutumia rafa ambayo ni SMS ndani ya 22047, au vile basi tumia barua pepe, zidi kutuambia ungependa basi tuweze kutembea katika mtaa gani. Siku ya leo nimeweza kutembea katika mtaa wa Roysambu, niweze kupiga gumzo na Wakenya wa eneo hili, tuweze kujua masuala tofauti ya mtaa. Ila kwa sasa kumbuka, jina langu ni Tony Mwirigi, na uzidi kutazama ndani ya tovuti yetu ambayo ni maridadi, www.tv47.co.ke. zidi kutazama TV 47 mtaani, ndani ya TV 47 kutoka mtaa huu wa Roysambu. Twende pamoja upande huu tuweze kujua wanasemaje kutoka mtaa huu wa Roysambu. Na mtazamaji, basi tulikuahidi kwamba kila siku ya Jumanne tutakuwa tunatembea katika mitaa mbalimbali hapa nchini Kenya, na siku hiyo tumeweza kubahatika kuweza kutembea katika mtaa huu wa Roysambu, tuweze kuongea na watu mbalimbali, tuweze kusikia maoni yao katika mtaa huu, tuweze kujua mtaa wa Roysambu ni mtaa wa aina gani. Kumbuka jina langu ni Tony Mwirigi, na kipindi hewani kwa sasa ni TV 47 mtaani kutoka mtaa huu wa Roysambu. Kumbuka upande wangu wa kushoto nipo na rafiki yangu mmoja wawili, tuweze kuongea nao, tuweze kujua inakuaje bro, inakuaje? Niko fresh wa. Wanakuita nani? Wananiita Yadi Boy. Yadi Boy. Yes. Mbona Yadi Boy? Yadi Boy tu, handsome and cute ya. Yeah, unasema kwamba wewe ndo mtanashati area? Eh, mwenyewe. Eh. So wanakurecognize kama mtanashati? Eh, okay. Hiyo jina yani ya kikazi. Yeah. Yeah. Eh, alafu ni ya mtaa. Mm. Eh, jeshi yangu bado. So una jeshi? Eh, jeshi yangu barabara. Eh. So wewe ndo king wa hii area upande wa vijana? I'm not the king. Mm. But tuko wengi. Eh. So kama sasa umesema kwamba una jeshi, jeshi lako lina kama watu wangapi hivi? Jeshi langu ni kwanza ni wengi. Eh, na watafutiwa kazi waje kukaa hapa Roysambu. So before nijue kwamba jeshi yako ina watu wangapi, labda hebu nitajie majina ya watu ambao wapo chini ya jeshi lako. Eh, majina na bani, kuna bani na Kimse. Kuna Sefna. Mm-hmm. Kuna bani. Mm-hmm. Kuna wajeregei. Sasa wajeregei ni na maisha nini? Wajeregei ni janje. Uh-huh. Alafu kuna nyakungu. Mm. Nyakungu ni janje. Uh-huh. Kuna stage mokimo. Uh-huh. Alafu stage mokimo. Uh-huh. Yeye ndiye anakuwa sasa ule janje. Kweli. Alafu kuna nyangwele. Uh-huh. Unaona sasa nyangwele? Sasa hebu songa kidogo hivi. Yeah. Nataka huyu bro asonge. Bro songa hivi tuonge kidogo. So wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Burning Last Kevo. Uh-huh. Ama Kevo Master. Okay, nani? Wamushube. Ina maanisha nini hiyo? Yaani Julupeng. Okay, sawa. So nataka tuongee story fulani hapa. Huu mtaa wa Roysambu ni mtaa wa aina gani? Kama mtu ambaye anatazama kwa sasa anauliza labda huu mtaa ni aina gani? Huu Roysambu ni mtaa wa aina gani? Hii ni mtaa iko poa. Juu unaona tuko na amani, ni mtaa ya amani, kasa iko hapa. Tunajigulo vizuri, tuko sawa, lakini shida tu makaajo nini hasa, iko tu sawa, hakuna vitisho, tuko tu poa, yani unaona ile kitu iko, tunafaa gava iangalie maboy, unaona, ukiangalia watu wote hapa ni maboy, unaona, kila mtu anategemewa, unaona, mayut, kila mtu anajigulo unategemewa. Sasa hata mkakuja na mradi ni aje vijana, hii mradi yenye hapa Roysambu kama tu kaule isamu, unaona, mnakulia tu hapo, unaona. Labda nikuulize tu upande wako, wewe kivi yako kwa siku unaamka saa ngapi asubuhi? Eh, kurauka. Saa 4. Sema saa 4. Hapana. Kujaza kwa ni saa 4. Roughly. Unamaanisha kwamba kila mmoja ana masaa yake ya kuamka, sio? Wewe kivi yako unaamka saa ngapi wewe? Saa 4. Kivi yako unaamka saa ngapi? Saa 4. Ninafunga saa 4 ya usiku, unaona. Ninafanya hii masaa 4 ya asubuhi, nafanya hii masaa nyingine hadi ya jioni, unaona. Eh. Au unaamka saa ngapi? Mimi naamka. Sangapi? About 7:30 hivi. Kweli. Alafu nafunga about 8 o'clock hivi. Uh-huh. Jia familia. Na familia. Uh-huh. Vijana wawili. Uh-huh. Mama hapo. Uh-huh. Unaona? Uh-huh. Alafu jeshi yangu bado, hata nikuwa mekutu moja. Unaona hii Roysa? Hii Roysa ni kubwa sana. Sawa. Na ni kubwa sana. Kweli. Na by the way, nikuwa mbio, unaona hii Roysambu, ukajaribu uzunguke, ni bigi sana. Unaona wale mayutu wako huku nyuma, mpaka huku kwa garage. We are too many, baba. Kweli. So, serikali inafaa ifanye hivi. Ikae chini,
unaona ama youth eh watu angalilia form eh kweli unaona wanasema kwamba serikali ni mimi na wewe. Mimi na wewe ni ndio sisi serikali. Serikali ni lakini wewe kama kijana pia unachangia katika serikali. Unachangia juu lazima nipige kula na lazima niko na familia unaona nachangia unaona. Lakini ile kitu inafaa. Kwanza kama MCA mtu kwa chini ni MCA wetu unaona. Anafaa anakuja anajua kuna vijana ngapi wako Loisambo kaunti yake, Ebadi yake. Anajua hata bei hata tumuone hata juu ni nani. Ngoja kuna huyu boya kwa nyuma. Hebu songa kidogo ngana si songa kidogo. Songa hivi. Songa anaitwa Masa, songa hivi. Kapa hivi. Hebu tuambie maoni yako. Wewe unaitwa nani kwanza? Mimi naitwa Malaria. Malaria? Mimi naitwa Malaria. Unajua malaria ni ugonjwa? Unajua hivyo. Atasema ndio malaria. Kutoka Ukuro Isambo, tumekaa hustling. Hii hustle yetu iko chini. So unafanya hustle gani wewe kama kijana bro? Mimi nikichukua mata hapa nikienda Gedo. Mimi kama Gera na chua. So unajua pale nyumbani kuna mtu ambaye ana watch na ajui kama Gera ni kama Gera nini aswa? Kama Gera yani conductor unaona? Unaachiwa gari. Kiswahili ni utingo. Utingo yani. Utingo. Kweli. Sasa alafu leo tumelearn three words. Kuna kama Gera, kuna utingo na kisha kuna conductor. Sindio? Yeah. Kweli. Alafu mimi naweza sema tu anaweza tusaidia kana anaweza tusaidie venye anaweza jionyewe tuko chini bado. Kweli. Yeah. Tunaamini kwamba kwa siku kuna masaa 12 ukigawanya ile mara mbili kuna 12. Hebu tueleze masaa 12 yako yanaisha aje ya kwanza na ya pili. Yangu. Baba yo. Haya, acha tuanze. Ndakushikia. Ya kwanza. Gari ya kwanza ni ya kuyeza. Ya pili ni kuchangamka, sawa? Gari lazima hapa, unaona hapa? Yaani tuko job yani ki design. Ni do or die, jisaidia ama wewe ni kuisha, unaona? Tuko wengi. Pata makosa. Tuko wengi by the way, tuko wengi. Lazima tu. Lakini masaa unaona. Lakini masaa yangu 12 inaishanga poa. Na labda apart from kwa kwamba wewe ni kama Gera, wewe ni conductor, wewe ni utingo, unaweza kufanya unaweza kuimba ama talanta yote? Mimi kwa football, mimi niko sawa. Umesema unaweza kaspeed? Sawa, tunakuja kwako baadaye ile huyo umesema unaweza kaplay football, si ndio? Mimi football niko fiti. Dancing bado nikapata mtu anani projaiza hapo. Naweza kuwa fiti sana eh. Hapa hivi kasa bado naweza cheza huko bado. Isamba kuna grau naweza cheza. Kweli? Hii nimededicate ya jeshi yangu. Cheki pale pale tumeshuka kama boli tumedunda na sio propaganda hizi. Ngazi tutazipanda ma MC ni wajanja mtajali ni vidonda. Kitani mtatapata lakini nyewe mtasarenda. Ndani ya mbosho mtawasunda mkitu cheki mnasarenda. Eh? Tuna make it to the top mpaka hadi mtadinda. Sawa? Thank you baba. Ninakuja mzee. Ni poa sana. Uko poa kabisa? Kabisa. Angalia kamera. Wanakuita nani? Naitwa Mantolo. Yeah. Mantolo. Yeah. Yaani ulipozaliwa uliitwa Mantolo? Hapana, hiyo ni nickname. Nickname. Yeah. Jina lako ni gani? Jina langu ni Lawrence Kongo. Yeah. Kweli? Yes. Una miaka mingapi? Sasa hivi naelekea 40. 40. Yeah, hiyo 40 sio ulizaliwa mwaka 1980. Yeah. 80. Yes. Okay. So sasa hii unajua huwa tunaamini kwamba wazee ni watu ambao wana busara sana. Hebu ningependa uweze ku advise kijana yote wa ile eneo. Ni mambo ya kukunywa pombe. Na waomba tu na wasihi. Mambo ya kukunywa pombe waachana nayo. Kweli. Ju maisha bana jo. Ukiendelea na kukunywa pombe unajua uwezi ka blessiwa na familia. Kweli. Uwezi ka get. Hiyo tu ndio na. Na mambo ya bangi bana. Hiyo bana jo. Vijana waachane nazo. Sema kwanza vijana tuache miadarati. Ni kweli hiyo. Ni wangapi wanajua hiyo song? Hebu tuimbeni. Vijana tuache miadarati. Vijana tuache miadarati. Cheki. Ngoja. Cheki tutarudi baadaye. Ile kwa sasa ningependa mzee huyu aweze kutupeleka katika mapumziko. Cheki bro. Tutarudi, si ndio? Lakini ningependa huyu mzee aweze kuangalia kamera, aweze kusema tunachukua mapumziko mafupi ili tutarudi kwa muda usio mrefu. Sawa? Zidi kutazama. Tunaenda mapumziko mafupi. Sasa wewe ni mwanahabari, sienda kuangalia kamera kama mwanahabari, sawa? Useme tunachukua mapumziko mafupi ili atarudi kwa muda usio mrefu. Mpenzi mtazamaji, zidi kutazama. Ngoja.
Eh, tunaenda mapumziko mafupi alafu tutarudi baadaye. Zidi kutazama. Zidi kutazama. TV 47 mtaani. TV 47 mtaani. Macho? Ya sauti yetu. Macho na sauti yetu. Sawa mtazamaji, kwamba tuzidi kurudi kwa muda usio mrefu, zidi kutazama kipindi hewani kwa sasa ni TV 47 mtaani, ndani ya mtaa huu wa Roysambu. Tunazidi kuongea na watu mbalimbali. Kumbuka ni ndani hashtag ni TV 47 mtaani kipindi hewani. Na TV tuipenda sana. Kabisa. Kabisa. Tunaipenda sana. Tunaiwatch ile mbaya. Mbaya sana. Angalia pale waambia tunaiwatch sana. Tunaiwatch sana. Inaturufurahisha kwanza, inaleta hii ya mtaani sana. Kweli, asante sana. Okay. Naiwatch sana mimi. Asante. Kabisa. Sawa. Ni fan wewe. Okay. Na mtazamaji, basi tulikuahidi kwamba itakuwa moto tena sana, kwani tulikuahidi kwamba tutakuwa tunatembea katika mtaa mbalimbali hapa nchini Kenya. Na karibu sana ndani ya kipindi cha pili ama awamu ya pili ya TV 47 mtaani siku ya leo. Kumbuka basi, kama unajiunga nasi kwa sasa, tupo katika mtaa huu au ukiwa ni mtaa wa Roysambu, siku ya leo tuweze kuongea na watu mbalimbali. Basi nakumbuka, kama ungependa tuweze kutembelea mtaa wako, zidi kunitumia arafa ndani ya 22047, zidi kuniambia ungependa basi tuweze kutembea mtaa upi, siku lini, siku gani. Na kumbuka basi, weza kuchukua nafasi hii kuweza kutembea katika mitaa mbalimbali hapa nchini Kenya. Kumbuka siku ya leo sipo peke yangu, nipo na mbogi ya Roysambu upande wangu kushoto. Ndaweza basi kutembea niweze kujua anasemaje. Ni mbogi kubwa sana ambayo basi nitaweza kuzungumza nayo, niweze kujua huu mtaa wa Roysambu unakuaje. Bro, inakuaje? Bro, salamu. Mkopoa, salamu. Uko fresh? Wanakuita nani? Brayo Shuma. Kutoka wapi? Zima. Hapa ni nyumbani ama? Hapana. Hapa ni Roysambu. Hapa ni Roysambu. Zima iko mbali kutoka hapa, huko ama huko? Hapo mbele hapa tu. So wewe unafanya kazi gani ili eneo? Eneo si conductors. So kabla siku ishe, wewe umefanya mambo gani? Mambo gani na gani kabla siku ishe? Hebu tupeleke siku yako mpaka ishe. Kukuja tu hapa kwa kwaima kwa sawera mingi, kujaza tu madinga hizi unaziona huku. Kweli. Zikisonganga tao. Hiyo ndio kazi tu yenyewe ya kulisha familia bana. Sasa mtazamaji, kuna ngoma ambazo leo nataka tuzilaunch for the first time ndani ya TV 47 mtaani. Inaweza kuwa watu ambao hawajui hizi ngoma, lakini leo nataka niwafunze na tuimbe pamoja. Kumbuka naweza kutembea upande wangu wa kushoto niweze kujua wanasemaje. Bro, inakuaje? Hakuna mambo father. Uko fresh? Niko fresh. Wanakuita nani? Ananiita Alexis. Hebu angalia ile kamera pale nyumbani, msalimie watu. Ninaitwa Aleko Juani Yengenye. Sasa ndio nini bro umesema? Unamjua Swat? Alimba nini? Kwa luku. Kwa mbulu nduku. Washa kinduku lo. Kam kujeni. Dulia. Dulia. Sasa nataka ucheki ile kamera, sawa? Nataka usalimie wasio nyumbani mazee. Nataka uambie kitu bro. Upate inspiration. Leo uko Obama mazee. Nataka kusalimia watu wa mtaani. Maisha yeza. Sasa nataka kuangalia ile kamera bro. Kamera pale nyumbani, Nataka nisalimie watu wa Mocha. Maisha yeza. Bro angalia ile kamera. Kamera ni ile kamera. Sasa iangalie kamera, usitoe kichwa hivi, sawa? Sasa ndani ni wagotea kila mtu wako mtaani hapo. Kwenye Roysambu juu ya mayeza. Kweli. Hebu wapatie neno la kuinspire leo. Ati kitu ya kuinspire. Ama unajua maana kuinspire? Najua. Najua. Unajua? Sawa, nataka wapatie maana ya kuinspire kidogo. Ama unaweza kuinspire watu? Sawa, songa hivi. Wewe bro umeshindwa. Songa hivi. Chakula kiende huko lo. Tulie wewe, tulie, songa hizo hizo sasa. Songa hivi. Unaitwa nani? Mimi naitwa Majesty. Majesty? Unamjua Bahati? Akona mtu anaitwa Majesty. Firstborn. You see firstborn. Unu wasa amezaliwa juzi. Firstborn si ni acha hizo bro. Sikia bro, mtoto wa Bahati amezaliwa juzi anaitwa Majesty. Unamjua? Bado simjui. Sasa wewe nikuulize, mbona ukajiita Majesty? Nilijipata tu naitwa hivyo. Na nani? Kila mtu. Na ukaitika? Kabisa. Ulifilaje kuwa wewe ndo Majesty wewe eneo? Majesty ni Majesty Roysambu. Sinajisikia tu nikiwa aire. Vibaya sana. Kweli? Ni filthy. So wewe unakumbuka siku gani wewe ile ambayo uliwaisikia, yani huwezi sahau kwa maisha yako? Ni siku yenye nilizaliwa. Ulikuwa unajielewa? Nilizaliwa nikalia. Ulijua je ulilia?
Siniambia daktari. Daktari bro ulimjulia wapi? Mamako ndio kukuambia, mamako ndio kukuambia si daktari. Hapana. Sinirudi huko yo si. Nikauliza yule daktari. Nililia maskuli akaniambia dia kunichapa. Nililia tu. Wewe bro unadanganya walai. Hapana. Siniko na miaka 3 hiyo siku. Sasa mambo gani bro naongea? Mtu akizaliwa kuna siku moja na miaka 3. Hapana, nilienda nikarudi. Nilienda nikakaa miaka 3, nikagrogro, nikaenda nikamwona. Sasa wewe ulijuaje kwamba ulizaliwa kwa hospitali? Mpaka ulijuaje daktari ni yule daktari? Nilikuwa na namba yule daktari. Uko serious? Vibaya sana. Kabisa. Hadi naweza angalia kamera ni kwa serious. Sawa, hebu sasa angalia kamera. Umesema kama unaweza ku inspire watu wa Roy Sambo, si ndio? Mtu ambaye labda ana uwezo kufanya kitu fulani lakini unaweza ku inspire, si ndio? Hebu inspire watu pale nyumbani. Nataka niambie kila kijana anaweza make it in life. Hakuna mtu amezaliwa bila kipawa. Kila mtu ako na kipawa na Mungu ako na anakuangalilianga mbele. Kweli. Hivyo hivyo. Lakini kama unaweza ku rap? Hapana. Mimi tunaongea. Kweli. Kweli kabisa. Kabisa vibaya sana. Hebu nitajie jina nchi tano za majuu. US. Jamaica. Bro ilikuwa lazima utaje Jamaica. Ngoja ilikuwa lazima utaje Jamaica. Jamaica ndio mtaa bande homeland. Chill kwani Jamaica ama ni Kenya? Kenya nimekuja kutafuta. Zizi, wewe usidanganye. Mbona jamaa nibeba wana? Asi kubeba wana. Huku tu nimekuja kutembea na kutafuta kazi. So ulizaliwa Jamaica? Hapana, sikuzaliwa Jamaica. Nilienda. Ulienda ukiwa how old? Sina miaka 5. Kufanya nini? Kusalimia. Ngoja usitwambie usidanganye. Nataka hii hapa ni reality. Leo tunaongelea it's all about reality. Yeah. Ulienda Jamaica kufanya Jamaica? Nilienda kutembelea Bob Marley. Alikuwa anakujua? Sindio? Sindio mimi ndio Majesty. Majesty. Brother Bob Marley mdogo. Sawa, umesema Spain, ukasema Jamaica ingine? Italy. South Africa. England. Bado hizo ni 4. Ai. 7. Yaani Bob Marley amefanya mpaka ukasahau. Hapana, sijasahau, nazijua zote. Lakini history ya Bob Marley lazima tuiongelea sana. Si nasikia ni kama umedanganya place fulani. Hebu sasa niambie requirements za kuweza kusafiri kuelekea majuu. Kwa sababu amesema amesema ameenda majuu. So nataka atuambie requirements za kwenda majuu. Hana passport kwangu. Ngoja nyamaza. Hebu tuambie requirements za kwenda majuu. Mimi sikwenda na ndege. Ngoja. Ngoja. Humse na maanisha nini? Hebu tuambie. Mimi najua chenye namaanisha. Usidanganye. Na sidanganye cause mimi enyewe mimi am a specialist in counseling ama doc. Unajua doctor na uko hapa? Mimi yes, I sell meds because there are no works in Kenya and we try each and every other time. Alifika Jamaica njia moja. Si amekwambia yeye anajua shash. Tulia. So ulifika nishamuelewa, alifika Jamaica kwa ndoto. Sawa, story shia hapo. Hallucinosis inaitwanga hallucinosis. Hebu sasa tusome biology kidogo. What is hallucination? Define for me hallucination 2 marks. Now, hallucination there are 5 types. Kuna auditory ya kusikia. Ngoja. Tulia, daktari tulia. Umesema there is 5 types of hallucination. The first one, kuna auditory. Auditory the first one. Visual ya pili. Smell ya tatu. Skin. Yeah, skin ni ngozi. Yes. They say that is hallucinosis why yani. Alafu there is breath. Unaona? Those are types of ojoment but of god lakini those are types of hallucinosis. Yes. Sasa tunaongea sasa KCSE wanafanya exam. Hebu ningependa uweze kupatia message to student ambao wanafanya exam kwa sasa nyumbani kwa mashule. Message songa hivi tuongee na huyu jamaa, songa hivi. Nataka upate message to all students ambao wanafanya mtihani wa KCSE kwa sasa. Ningependa kuweza kupata kuwa wish all the best na kisha tupo na rafiki yangu ambaye ni daktari ataweza basi kuwa wish all the best wale ambao ni wanafunzi ambao wanafanya KCSE kwa sasa. So ningependa uchukue time uweze kusalimia wanafunzi wote ambao wanafanya KCSE alafu uwa wish all the best na kizungu. Oh, hi. Ngoja pole. Hi. Okay, hi KCSE candidate. Lazima uzina hi.
candidates, I wish you all the best. Trust in yourself, these opportunities. Don't think that I'm selling maths because I went to school. There are opportunities that are coming. Be yourself, trust in yourself. Doors are open. Even if one closes, another one opens. Be yourself, trust in yourself. Live your life, always. Yeah, I didn't even say big ups to Nikki. She's doing form four. Nikki from which yes, county? She's in Chemilil Academy. My nephew, I saw her being born. I've never sent her a card just because I'm selling maths. No, let's not focus on your maths. Yeah. Let's now focus about the KCSE students here. Sure. Hebu tuambie ulipokuwa unafanya mtihani wako kama daktari miaka nyuma iliyopita. Experience gani nakumbuka ukifanya mtihani? Kwanza Be the Light Bungoma High School. Be the Light. I performed very well. I was good in biology. Ulipata grade gani? Biology, I got a B. I got an A in geography. I've led geography in Bungoma County. I've been there. I've been in Citizen TV as well. Uhuru knows me. Uhuru knows you? Yes, even in his newspaper, Media Max, I've been featured. And I'm trying. I've been in Caretech Medical Hospital. I'm trying. Yeah. So as a doctor, ni vitu gani ambavyo unavikumbuka sana ukitibu watu? Chini nakumbuka zaidi ni karibu nikufe. Beckert, Eldoret, Moi Teaching and Referral. Ukijitibu? Nilikuwa nimepelekwa za casualty. Karibu ni kufe and I told God, I'm not supposed to die. Hallelujah. I'm alive. Hallelujah. Today, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You just say it. Let it be. Let it be, it's a man. Kweli. Yes. Okay. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo sasa sina budi ila tu basi kuweza kuhitimisha kipindi chetu cha TV 47 Mtaani siku hii ya leo kutoka mtaa huu wa Roysambu County Nairobi. Kumbuka basi kwa wote waliweza basi kufanikisha kipindi hiki, basi nimekuwa wako Tony Mwirigi na mpiga picha wangu amekuwa ni Grip Mukaman. Hadi wiki ijayo mtaa mwingine. Basi kumbuka mtazamaji, kama ungependa tuweze kutembelea mtaa wako tutumia rafa ndani ya 22047, tuambie ungependa tuweze kutembelea mtaa wako lini, na mimi pamoja na nzima la TV 47 Mtaani tutatembea ndoza basi ukiita kambi katika mtaa huo. Kumbuka hadi hapo sina budi, nimekuwa wako Tony Mwirigi na mpiga picha wangu amekuwa ni Grip Mukaman. Hadi wiki ijayo mtaa mwingine, wakati kama huu ndani ya TV 47. Kwa sasa kuwa na usiku mwema.